Shalom, shalom wapenzi watazamaji wa Shei Television, watazamaji wengi kwa muda kama namba wanatufuata kupitia huninga zenu hapo manyumbani. Tunasema asante kwa maana mnaendelea kwa upande wetu katika hali ya kuendelea kufuatilia kazi za Shei Television na kwa upekee za Tempo Gospel. Kuna wengi ambao wanatufuata wakiwa manyumbani, wengine wanatufuata wakiwa katika mahoteli kwa maeneo ya Burundi. Tuna wengi ambao wanatufuata kabisa wakitembelea hoteli tofauti ambazo zinakuwa zikifuatilia kwa makini kama vile Hotel Areni. Tunasema asante kwa kuendelea kutusupport kivile hata hapa mjini Uvira. Kuna kwa baadhi ya mahoteli ambazo zinakuwa zikiweza kufuatilia kwa makini Tempo Gospel Shade Television. Tunasema asante sana, big up sana kwa kuendelea kusupporti kazi ya Bwana na pia kazi ya maendeleo ya mji wa Uvira. Acha niwaeleze ya kwamba ni magazine yenu ambayo nakuwa nazungumzia kuhusu mambo tofauti ya Mungu, event tofauti za mziki wa gospel, na inakuwa na malengo ya kuweza kuinua vipaji tofauti vya wasanii hapa nyumbani ambao wanakuwa wakiendeleza kazi zao hapa, na wengine labda wametoka huko tuna mjini Uvira lakini wanakuwa wakiweza kuendelesha kazi ya Mungu kupitia uimbaji wakiwa katika sehemu tofauti kinyume na mji wa Uvira. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tunakuwa nayo, na ikiwa pia wewe ni mwimbaji ambao unatufuata kwa sasa wa gospel na unaweza kupendelea moja kwa moja habari zako ziwe zinaongelea kupitia Tempo Gospel, usisite kuweza kututafuta, kutuandikia message kupitia account YouTube yetu. Pia unaweza kaandika Shahidi TV na unaacha comment hapo, tutakufuatilia kwa makini, na unaweza kutumia namba zetu za simu ukatuandikia ta message kupitia WhatsApp, na tutakutafuta na kuangalia namna gani ya kuweza kuzungumzia habari zako na kuweza kutangaza event yako kupitia channel yako hapa nyumbani Shahidi TV. Kwa leo kipindi chako ni kwamba tutakuwa na habari kemkem kutoka wasanii tofauti ambao tumekuandalia, ni pamoja na habari kuhusu Alpha Song Ministries. Tutarejelea kazi ambazo zimefanyika wiki zilizopita na hii kundi yako Alpha Song Ministries, na kwa sasa mambo yanakuwa kiendelea je, baada ya kundi Alpha Song Ministries tutakuwa na muda wakuweza kurejelea kazi za Power of God hapa mjini Uvira, pia inchi jirani ya Burundi huko mjini Bujumbura. Kuna kuwa event tofauti ambazo Alpha na Power of God inakuwa ikiweza kuandaa, malengo tu ni kuweza kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Tutakujia pia na habari mpya kutoka kundi la RGM, mambo yake yanaendelea je, album yake ya pili huwa inakuwa katika hatua gani kwa sasa, utajua kupitia kipindi chako cha leo Tempo Gospel. Na kwenye plateau tutapata fursa ya kuweza kuwapokea wageni mara mbili tofauti, ama sijui ndasema kundi mbili ama wageni waalikwa wawili tofauti, ni pamoja na Frère Jacob Mapendano kutoka mjini Bujumbura ambaye atakuja hapa na utaweza kumdekuvia kupitia Tempo Gospel. Spell ni kijana mdogo, na utajua ni nani anafanya kazi zake vipi, namna gani, wapi, na kwa sasa anakuwa kwenye hatua gani, na anaweza kahitaji nini ili kuweza kuendelea na kazi ya Mungu ambayo amejitolea akiwa bado mtoto mdogo. Utaweza kumkaribisha kwenye plateau ya Shahidi TV na utaweza kumfuata na kumuona mwenyewe kwa macho yako. Na kwa mwisho utakuwa tukiweza kupokea timu nzima kutoka Couple LLK, leader Lesi Kalerano, ambao wanakuwa katika maandalizi makubwa ya event kubwa ambayo inakuwa kiweza kusubiriwa hapa mjini Uvira, itakuwa ni Jumapili hivi tu karibuni. Kwa hiyo hiyo ndio mambo ambayo tumeweza kukuandalia kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji, huo upande wetu kabisa, ili uweze kufuatilia kwa makini namna gani mambo yanavyoendelea. Na bila kukawia, acha moja kwa moja niweze kurejelea event ambayo imeweza kuendeshwa na kundi la Alpha Song Ministries. Ilikuwa ni Jumapili 14 iliyopita, ni kwamba dans les orphelins, saidia yatima, ni event kubwa ambayo inakuwa ikiweza kufanyika kila mwaka na inakuwa na mtisha wake wa aina yake kivile, na imeweza kuendeshwa kwenye MKC maeneo ya Kabindula, na hapo wajane pia mayatima wameweza kupata misaada ambayo ilikuwa ikiweza kutarajiwa na hawa ambao ni wana member wa kundi hili la Alpha Song Ministries. Na ni kwamba watu wamepewa misaada, na kuna wengine ambao mpaka sasa wataweza kwenda kuangaliwa kama vile alivyonieleza bwana Victor, frère Elisha Victor, Elisha Victor ambao tumeweza kuzungumza naye, ameniambia kwamba badala ya ile kazi ambayo zimefanyika hapo ni kwamba wanakuwa katika maandalizi hivi tu karibuni ya kuweza kutembelea baadhi ya wajane mayatima ambao kupata fursa ya kuweza kuripoti kwenye event hiyo. Na acha nikueleze kwamba kuna wengine ambao wameweza kunifuatilia baadaye
na kusema kwamba Josephine, labda tulikuwa tunapendelea kuweza kusupport hii event, itakuwa siku gani? Unaona mambo ya mitandao ni kwamba YouTube tumepandisha kipindi na chelewa, basi mtatusamehe kivile. Kuna wale ambao walikuwa wanapendelea kuweza kuchangiza, lakini ikiwa kipindi amekifuata baadaye na wakawa wananifuatilia kusema kwamba Josephine, tunapenda tupane sehemu yetu ya mchango, lakini mchango utafikaje? Acha niwaeleze ya kwamba mchango utafika tu, kwa maana hii event inakuwa kila mara, kila mwaka, na ikiwa unahitaji kusaidia yatima unaweza kumsaidia tu kwa namna moja au nyingine. Unaweza kazituma kwa husika, na unajua namna gani wanaweza wakafikiria wale ambao ni walengwa. Acha nikueleze ya kwamba Jumapili ya Aprili 21 timu la Alpha Song Ministries ilikuwa kwenye kipindi cha kuweza kukagua kagua namna gani kazi zilivyoendesha, ama evaluation kwa lugha ya kimombo, na huku wamepata fursa kuweza kukutana kote wote kwa pamoja kwenye maeneo ya Papa Juvenal huko Kubie Malakia Manyamyanda, na wamekutana kwa pamoja katika ile kuweza kukagua kagua mambo gisi yalivyoendeka, nini ilirekebika, nini ilikosea, tufanyeje ili siku zitakapokuja tuangalie namna gani kuweza kurekebisha zaidi, na wale ambao wamesalia wakaonekana labda tutawaona kivipi. Ndio kazi ambayo Alpha Song Ministries ilikuwa ikifanya Jumapili iliyopita Aprili 21 kwenye maeneo ya kwa Papa Juvenal huko Bien Malaki ama Nyamyanda. Ndivyo mambo yalivyo. Acha nikueleze, nikukumbusha kwamba Alpha Song Ministries kwa sasa usisahau ya kwamba inakuwa kwenye album yake Ebenezer ambayo iko inafanywa kazi. Hivi karibuni tutakuwa tukiweza kuipokea baki mkao wa kula, siku si mbali kabisa tutakuwa tumeweza kupokea kitu kikubwa Ebenezer kutoka Alpha Song Ministries. Kwa hiyo acha nikumzike tu kwa segonda 30, na hivi nitakuwa nakuja na habari kutoka Power of God. Bado tungali pamoja na wewe mpenzi mtazamaji kupitia magazini yako Tempo Gospel, na kujia moja kwa moja na habari kutoka kundi kubwa Power of God. Nimekuelezea kwamba tutazungumzia kuhusu Power of God Bujumbura, pia Power of God hapa mjini Uvira samani. Ni kwamba mjini Bujumbura Power of God inakuwa ikiweza kuandaa event kubwa ambayo itaweza kufanyika hapa karibuni. Tutakuwa ni mwezi wa 5, Mei 19, itakuwa imefanyika kwenye maeneo ya Bwiza kwenye Neviem Avenue. Itakuwa tu ni hapo ambapo wataweza kukutana katika hali ya kuweza kusherekea event kubwa yao ambao wanakuwa wanaidenome Umoja Celebration. Umoja Celebration ni evenement ambayo inakuwa inaandaliwa na Power of God Bujumbura, na huku itakuwa imeweza kufanyika ile tarehe 19 mwezi wa 5 kama vilivyokueleza hapo mbeleni. Na kupitia hiyo event ni kwamba kunakuwa burudani yao ya kwanza huko Burundi ambao wanaendea kuiachia, na hiyo burudani pia wamepatia nyimbo hiyo hiyo Umoja Celebration ama Umoja Celebration, ni audio yao ya kwanza ama production yao ya kwanza Power of God huko maeneo ya Bujumbura, na ambayo kwa wanasema wanasubiria hivi si mbali kabisa itakuwa imeweza kuachiwa. Kwa hiyo wanasema nyote mnaweza mkajitayarisha mkao wa kula kabisa, ili muweze mkapokea hii burudani ambayo itakuwa ikiachiwa hivi vitu karibuni kwenye platform zao zote, ukipitia kwenye YouTube yao, kwenye page Facebook yao ya Power of God Bujumbura, unaweza moja kwa moja ukaweza kufata kwa makini hiyo burudani ambayo itaweza kuwa imeachiwa hivi karibuni. Nasema ya kwamba ile event ambayo itafanyika kwenye kanisa la Adonai Bwiza, Neviem Avenue, itakuwa ni numero 26, itakuwa le 19, mais itakuwa ni 14 registre. Kwa hiyo mashabiki wote wa Tempo Gospel ambao watafuata wakiwa maeneo ya nchi jirani ya Burundi, jiandae kabisa, msipange kukosa. Itakuwa ni tarehe 19 ya mwezi wa 5 hapo kwenye maeneo ya Eglise Adonai Bwiza, mweze mkakutanane na kundi kubwa ya Power of God kutoka kwa maeneo ya Burundi, ambapo mtaweza mkashiriki kwa pamoja. Huko ilikuwa ni Power of God Burundi, lakini acha nikueleze ya kwamba Power of God Congo pia si kwamba imefunga mikono, lakini pia inakuwa ikiweza kuandaa event kubwa ambayo pia huko itakuwa ni mwezi wa Julai, itakuwa ni mjuie mwezi wa 7, inakuwa na event pia ambayo inaiandaa hapa mjini Uvira. Na yani siku nyingi sana Power of God Congo ilikuwa kama vile inafunga mikono kivile, haisikiki sana, haitikisike tikisike. Na nipo pendelea kuzungumza na Leki ambaye ni kiongozi pia Boni Dea ambaye ni kiongozi makamo, wamenieleza kwamba wanakuwa na matatizo ya kipesa, na hiyo mkwanja analeta matatizo ikiwa kundi zitakuwa zina support, huwa zinakuwa na matatizo makubwa.
unaweza kapendelea kutosha nyimbo, kufanya event, kufanya celebration siyue, kufanya sortie moya, lakini unakutana wanakuwa na kipingamizi cha kukosa pesa, kukosa support, kukosa mtu ambaye atawapush mbele, na huku inafaa kwamba mawazo ambao wanakuwa nayo, maono ambao wanakuwa nayo isiendelee mbele, kwa maana wanakuwa wanakosa pesa. Kwa hiyo jamani, ikiwa unakuwa na pesa ya kusupport kazi ya Mungu usisite kuweza kuwazogelea vijana wa baba wa mama ambao wanakuwa wanajitosha katika kazi ya Mungu ili kuweza kuwasogeza mbele kivile, ili waendelee na kazi. Ndio vile Power of God Congo inaandaa event mwezi wa 7, Power of God Burundi inaandaa pia event mwezi wa 5, na inakuwa inahitaji support toka kwako. Ukipenda kuwasiliana nao usisite, unaweza watafuta kwenye page yao ya Facebook, unaweza kaandika Power of God. Kwa urahisi pia unaweza ukawapata kupitia namba zao za simu ambazo zinakuwa kwenye maafishi tofauti. Wanakuwa wanatia namba zao za simu, unaweza kumpata Leki, unaweza kumpata Boni D na wengine ambao ni wanamemba wa kundi. Na pia ukiwakosa, pia unaweza kanitafuta jamani, nitakuelekeza namna gani unaweza kuwapata hawa vijana wadogo zaidi kabisa, ni wadogo sana kile wanachotoa kwa kazi ya Mungu. Unaweza kanitafuta na kuelekeza namna gani ya kuweza kuwafikia, ili msaada ambao unakuwa unawaandalia uweze kuwafikia bila matatizo. Na nikikuja kwa kundi ya RGM, acha niachane na Power of God moja kwa moja niweze kuzungumzia mambo ya RGM. Ni kwamba RGM iko kwenye albamu yake ya pili kama nilivyokueleza siku zilizopita, na katika albumu hii ya pili ambayo itakuwa na nyimbo 6, tayari wamekisha kuachia nyimbo moja. Nyimbo moja ni No Board ambayo imetoka audio na video. Tayari ameniambia Sadik Mapendano ya kwamba hii nyimbo wanaifanyia kazi na imeachika, imekuwa tayari iko ready, kama vile unavyofuata kwenye Tempo Gospel kupitia Shahidi Television, ni kwamba nyimbo iko tayari. Lakini kuna kwa nyimbo ya pili ambayo amesema ya kwamba inajulikana kwa jina la Christe Mon Amour. Christe Mon Amour ni nyimbo ya pili ya hii albumu ya pili, nyimbo ya pili ya hii albumu ya pili ya RGB ambayo itakuwa tayari le 28 avril. Yani anasema kwenye platform za RGB ukiandika Cedric Mapendano moja kwa moja utapata platform za RGM. Unaweza ukasubiria subiria le 28 avril mida ya jioni hivi, mida ya jioni itakuwa umepokea nyimbo ya pili ya albumu yao ambayo ni jina alijakuwa wazi. Ameniambia kwamba tungali tunaomba Mungu, Mungu atuelekeze, Mungu atuoneshe, Mungu atusaidie, atuongoze, tujue ni nyimbo ni jina gani ambayo tutaipatia hii albumu ya pili. Lakini albumu tayari itakuwa na nyimbo 2, shakuwa tayari nyimbo 4 ziko zikifanywa kazi. Ameniambia kwamba kwa albumu hii amefanyia Bujumbura. Nami nikapenda kujua, Cedric Mapendano, umefanya albumu ya kwanza Kongo, kwa nini uvuke hadi uvuke mipaka? Lakini akaniambia si kwamba amesema kwamba si kwamba kabisa wasanii wa Kongo, maproducer wa Kongo hawajui, wanajua zaidi sana, na wamefanya kazi nzuri sana kwenye albumu ya kwanza. Lakini ni kwamba alipendelea kuweza kubadili nafasi, kubadili studio, kubadili watu maproducer, na kuona ya kwamba anaweza kachange. Katika hali ya kuchange watu, kuchange nyumba, kuchange kazi, inaweza pia kaleta mvuto mwingine na kuleta mtizamo mwingine. Ndio kwa maana ameweza kuvuka kwanza na kufanya hii albumu ya pili, ngambo ya pili ya mpaka. Kwa hiyo RGM iko mbioni kuweza kutuachia bao lake, kibao chake cha pili, na itakuwa ni le 28 avril. Usikose kuwa tayari, kuwa ready. Ikiwa haujajiabone bado kwenye page ya Cedric Mapendano Facebook, kwenye account YouTube Cedric Mapendano, tayari ingia kwenye YouTube yako, tafuta Cedric Mapendano, jiabone, ukwe wa kwanza kuweza kupata hii kazi. Na pia unaweza kwa support, ameniambia kazi iko nguvu, nahitaji kuendelea mbele, lakini naona ya kwamba nakuwa na songwa na charge iko mingi, nakwambia mambo mengi yanahitajika, lakini pesa iko kidogo, wanaotupatia support ni wadogo, wenyewe tunajipiga, lakini mambo hayaendeki, wengi wetu ni wanafunzi, tunahitaji support. Ndivyo alivyonieleza kiongozi wa RGM ambaye ni Cedric Mapendano, ambaye na sabai kwa kupita kivile na mke wake maeneo ya Kalundu. Nasema Mungu awabariki na awasaidie, pia wapatie nguvu ya kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo kabla sijaweza kumpokea mwalikwa wangu wa kwanza kuingia hapa kwenye plateau ya Shahidi TV na kupatia muda wa kuweza kupumzika na Nobody kutoka kundi la RGM, na hapo nitakuwa nikiweza kumpokea moja kwa moja mwaliko wangu wa kwanza ambaye ni Jacob Mapendo, ambaye ni kijana mdogo sana anajitolea kwa kazi ya Mungu. Kwa hiyo baki nasi mwanzo hadi mwisho, kwa utahitaji kuwa pamoja nasi, kuuliza swali, kutufuatilia kwa makini, na unakuwa na maswali mbalimbali, kuna kwa namba zetu za simu hapo chini, unaweza kaandika message yako, tutaweza tukaisoma, na huku utapata majibu kwa swali yako. Baki nasi
mwanzo hadi mwisho. Ninaye baba. Oho, ninaye mwamba.